Zawayo. Kwenye haya mambo bwana ya kufanya investment, ndio maana mimi watu wanawaambia mimi sifundishi trading. I don't do that guys. Inabidi muelewe. Mimi sifundishi trading yoyote ile. Mimi nitakwambia wewe ufanye active trading. Active trading maana yake kama leo hii sasa hivi mwezi wa 6 coin karibia zote zimeshuka almost 90% mpaka 75% from all time high mpaka leo. Maana yake wewe leo hii ukiweka $100 una uhakika mpaka mwaka huu mwezi wa 12 ikifika au mwakani mwezi wa kwanza inaweza ikapiga mara 10. Maana yake $100 utapiga $1000. Hiko ndo ninachofundisha mimi. Ukishapiga $1000 unaweza kuitoa. Ndio inaitwa active trading. Lakini siwezi kukwambia uanze kila siku uende kwenye screen yako uende kufanya trading guys. I don't know what to say. Ni hivi jamani. Ni hivi. Mimi nitakwambia ukweli ambao upo. Na hata unakuta kwenye ile channel ya Kileleni. Wao wanawaambia watu. Kwa mfano, watu ambao wanawekeza kwenye hizi Ponzi scheme. Nawaambia kabisa, sio kwamba Ponzi scheme hazina hela. Inabidi watu waelewe. Zina hela kweli. Na kama ukianza unapiga hela, lakini tatizo kubwa la Ponzi scheme, wewe haujui unaingia muda gani. Sisi tumeelewana jamani. Kwa inawezekana ukasema kama bwana hapa mimi nimewahi, kumbe wewe ndio mtu wa mwisho. Mfano, video ya kwanza ambayo nilitoa niliwaambia jamani msiingie kwenye idea beta, mtakuja kula za uso. Kuna jamaa alinisikiliza akaenda kumwambia rafiki yake, bwana SIYO, kuna bro kule alisema usiingie. Umeona yule mchizi akamwambia huyo hana akili huyo. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu aliona wale wenzake walioingia mapema walipokuwa wanapiga hela. Yake weka $800. Ameweka $800 imeshindwa kutoka. Kwa mimi nimeongea leo, kesho yake mtu amepoteza hela. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa anahisi amewahi, kumbe kuna watu walishaingiza miezi 2 au miezi 3 kabla. Lakini wao wanawaambia zina hela, ila haujui utakula za uso muda gani. Na kingine, unakula za uso kwa sababu hata kama wewe ukiweka ile hela ukipata faida, utaenda kutafuta hela nyingi zaidi ili uweke upige hela nyingi zaidi. Pale na wewe ndio unakwenda kupigwa hela. Kwa wachache sana ambao wanajua principles za kuwekeza kwenye maponzi scheme ndio wao wanapiga hela, kwa sababu wanajua hela wakiweka tu akisharudisha tu wanaacha ili faida iendelee kuipiga. Okay. Haina shida. Nimeongea kuhusiana na hiko kwa sababu gani sasa? Nimeongea hivyo kwa sababu kwenye ponzi scheme, kwenye trade, kwenye kucheza kubeti, kote guys watu huwa wanacheza na watu ukiwaambia hawezi kuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi vitu vina addiction. Sawa? Watu wana trade wote. Eza una trade crypto, eza una trade forex, eza una trade stock nazo huwa zina trade. Trading imeanzia kwenye stock, au kwenye hisa, kwenye stock au shares. Watu wana trade hizo zote huwa wanakula za uso. Yaani lazima uget Rekt. Ambao wanafanikiwa. Nimetuma hiyo screenshot hapo nimekuonyesheni kabisa. Mfano watu wa forex 90% mpaka 95% wana lose money. Maana yake watu wanaofanikiwa ni 5%. Sasa maana yake ni hivi. Yaani mkiwepo watu 100 watakao piga hela ni watu 5. Na hao watu 5 sio kwamba eti ndio watapiga hela nyingi, no. Watakao piga hela zaidi ni 1% tu. Na kingine sasa ukiachana na hivyo, kinachotokea watu wengi kinoma wanakula za uso. Lakini tatizo kubwa ambalo lipo wanaita sijui kuna proudness au sijui nini. Yaani hatukubali ukweli. Yaani sisi hatukubali. Yaani mtu hata kama unaliwa kwenye forex lakini mtu anang'ang'ania una forex nini? Mtu hata analiwa kwenye crypto lakini anang'ang'ania. Angalia vijana wengi ambao wapo kwenye magroup mengi sana ya cryptocurrency bongo hapo. Wengi walioingia kwenye cryptocurrency walitokea kwenye forex. Kwa nini? Kwa sababu waliona kila wakiingia wanakula za uso. Watu wametoka kule kwenye forex na elimu zao za kutrade sio nini, wamekula za uso, wameingia kwenye crypto. Wameingia kwenye crypto wanakimbilia nini? Kutrade future, wanapiga leverage, wanapiga sio nini. Guys, it's the same thing. Mimi nitakufundisha kuwekeza, utaona bro pimbi tu ajui chochote. Yes, okay. It's okay. Haina shida. Mimi nakufundisha jinsi ya kutrade. Mimi nakufundisha jinsi ya kufanya investment, not trading. Na nisishauri mtu ufanye trading. You gonna get wrecked. Yaani ipo hivyo 100% sure. Yaani utakula za uso. Ipo hivyo. Kama mimi unaniona mimi mwongo, haina shida. Watu wangapi unajua wana trade forex? Vipi kalia zao zipoje?
katika watu unaojua. Kuna watu wote ambao wanapiga hela zamani wakasema kwamba huyu maisha yake yamebadilika kwa kutrade forex au kwa kutrade crypto. Hakuna, atakuongopea. Ukimwona mtu anapiga hela kwenye kutrade forex, kuna either vitu fulani. Anauza signal, ipo hivyo. Anauza signal. Na hizo signal watu wanauza, wanalipia $40, si wengine wanalipia $20 kwa mwezi. Watu wanakula za uso hizo signal hizo wanazopewa hizo wanaenda kupigwa za uso. Anaweza ndio akapata faida, lakini faida anayopata ni ndogo kuliko, yani kuwini anawini 1% afu ana lose 99%. That's it mzee. Yani hiyo ukubali ukatae. Kwa kitu kikubwa ambacho mimi na promote mtu afanye nini? Afanye investment. Cryptocurrency ni mfumo wa uwekezaji. Kwamba tukiangalia Bitcoin ilivyotokea mpaka leo, tukiangalia Ethereum ilivyotokea, tukiangalia Dogecoin ilivyotokea mpaka leo, unakuta mtu ambaye elekeza ndani ya miaka 2, miaka 5, miaka 10, miaka 15, 20 mpaka 30, kama crypto ni nzuri, mechanism zake fundamental na nini zimekaa vizuri for the long term, ile inakuwa ni kama wanaita ni sehemu ya kunani, ni store of value, yani au tunaita time value of money, kwamba inalinda thamani ya pesa na inaongeza thamani wa hiki kitu. Kwa sababu at the end of the day currency ni kodi tu zile. Kodi ipi ambayo inaboreshwa zaidi? Kodi ya Bitcoin ndio inaongoza, inakuja kodi ya Ethereum na zinakuja kodi zingine na mifumo mingine mizuri. Jamani, mimi naongea hivi kuwafundisheni jinsi ya kufanya investment. Sisi wengine tumekosa hela nyingi. Yani nikianza kusimulia hapa stories za watu ambao walikosa hela nyingi kwa kutofanya investment kwenye crypto, it's crazy. Kuna watu wameingia kwenye cryptocurrency toka mwaka 2015 huko. Miaka hiyo enzi ndo Ethereum inatoka. Kuna mtu alikuwa na Ethereum 500 lakini zote. Maana yake ndio alikuwa anafanya trade. Anaenda anauza, ananunua, anauza juu, ikishuka anakuja kununua chini hivyo. At the end of the day amepata tu milioni 2, milioni 3. Maisha yake hajabadilika chochote kile. Au wengine wanapiga milioni 10, haubadilishi chochote kile. Lakini leo hii hao watu mpaka leo, lakini huyo mtu ameingia mwaka 2015 mpaka leo ukimwambia bwana vipi? Umeingia kwenye crypto lini? Nimeingia maendeleo vipi? Hana maendeleo yoyote. Kwa nini hana maendeleo yoyote? Kwa sababu alikuwa na trade. Yani huko kwenye crypto anaita hela supu. Kama wangu, ngoja nipige bwana faida nikapiga hela supu. Mtu ana miaka 5, na miaka 6, na miaka 7 kwenye crypto. Hana maendeleo yoyote. Labda amefanikiwa zaidi, unaweza kukuta mtu kanunua labda gari au akajenga na kinyumba chake kidogo. Lakini kuna watu wachache ambao wanapiga hizo hela. Kuna watu wanapiga milioni $300, $400, $500, lakini wengi ukisikiliza stories zao wanakuambia bwana mimi nilivumilia. Hii ngoma ilienda chini kadipu ikapanda nilivumilia. So guys, don't trade. Crypto ni asset, kama asset zilivyokuwa kama gold, kama ilivyokuwa sijui hivyo vitu vingine vya thamani, kwamba unaweza kukaa nayo hiyo asset ikaongezeka thamani. Ikishuka nunua, ikipanda kama unaweza, kwa sababu hizi kushuka leo ikapanda kesho, yani kupanda kule kwa mara 10, mara 100, mara 1000, uza kwenye huko, uchukue faida yako, ufanyie mambo fulani. Lakini usifanye trading ya kila siku unaweka kwenye screen. Yes, mimi ninapoongea hivi mtu anaweza kaanzani huyu jamaa ana issue bwana, tuka trade. Walo trade wengi mzee. Tena huko kwenye trade mbona raha sana. $100 mzee, $50, yani $100, $200, $300. Watu wa Forex wananafundishwa shilingi ngapi? Mpaka $600. Nenda kaangalia ambao mtu kapoteza $600 kwenda kujifunza hiyo. Mpaka sasa hizi ameingiza faida ya shilingi ngapi? Hamna kitu mzee. Kwa sababu gani? Ile wewe unaenda kufanya kama kamari. Unaenda kupredict the future. Ndio maana msemo unasema time in the market, outperform timing the market. Wewe ukienda kutrade unaitime the market. Ukitime the market, wewe huwezi kujua kama hiyo market inaenda juu inaenda chini. Hata hizo sio wanasema fundamental analysis sijui nini. Uzushi mtupu. Yaani hiyo yote watu wana focus, wana predict, na kupredict ni kama unabashiri mipira. Ukiwa unabashiri mipira, inaweza ikatokea vile unavyo. Kwani watu mmoja ngapi wanachana mikeka? Bora mikeka 12 mchanika. Kwa guys, mimi nakachokuelekezeni, kweni makini. Siwezi kumuingilia mtu katika nani yake. Mtu mwingine anaweza kuona huyu jamaa pingi spini. That's okay, haina shida. Lakini ulizeni, angalia history inasemaje, angalia statistics, angalia data. Watu wanaotajirika wanapiga hela kwenye hivyo vitu. Mtu ambaye
utakuta mtu labda kwa mfano Forex anauza signal, baadaye anafundisha kwenye zile Forex. Hata ukina Sajef analalamika kipindi kile, sisi tulikuwa tuna kampuni yetu, tulikuwa tunafundisha watu, tulipiga mamilioni ya hela. Hiyo milioni za hela alipata kwa ajili ya kufundisha, sio kwa ajili ya kutrade. Sawa? Yani wengi ndio hapo hivyo. Watakuuzia signal, fundisha, watamanage account. Ndio hizo hela anazopiga hapo. Kuna vitu vingine kama vitatu vinne hapo vipo hapo. Au kuna wengine ndio wale wanakuambia, lete tukufanyie investment, issue ambayo nilikuwa nimezungumzia jana. Lete tukufanyie investment, utapata asilimia ngapi kila mwisho wa mwezi. At the end of the day unakula za uso. Ipo hivyo guys yani. Kwa mimi najitolea kwa, yani tuseme, I don't know what to say, lakini ukitrade you gonna get wrecked. Ipo hivyo. Yani for the long term you gonna get wrecked. Mimi rafiki yangu yupo kwenye, au wanao-trade huko kwenye nini ndio wengi hawana hata faida yoyote. Kwenye Forex huko yupo ana miaka karibia 3 4. Yani hata wewe ukimwambia bwana hivi faida hamna kitu, anakuletea story. Unajua mwanangu, si niliweka si mtaji, si ilienda nimechoma account mara si nini nimefanya. Sasa ukweli kama huu watu wengi ambao wanajihusisha na trading hawataki kusikia. Yani ukimwambia ukweli mtu ana mind ya, bwana vipi? Hii biashara halali. Yes, ndio biashara halali, lakini unacheza kamari mzee. Maana wewe mnavocheza ni wewe unakuwa kwenye screen ya huko, kwa mfano si mnakuwa kwenye computer au unakuwa kwenye simu. Unakuwa kwenye screen ya huko na mwenzako anakuwa kwenye screen ya nchi nyingine huko tofauti. Mnachofanya mnaanza kuliana timing, nani atanini nani atani. Kwa ni watu nyinyi wenyewe mnaibiana pesa. Hakuna hela ambayo imetoka mbinguni pale. Ni mitaji yenu mnaibiana. Kwa ambaye alikuwa mjanja atamuibia mwenzake hivyo hivyo. Na sio siku zote utashinda mzee. Kuna siku zinakuja unapigwa. Alafu kingine. Sawa? Ni hivi. Hebu nikueleweshe ili muelewe. Okay, nilikuwa ninasoma message hapo naona imenichanganya kidogo. Imekuwa tofauti. Ni hivi. Kwenye hivi, I don't know what to say. Kwenye hivi vitu guys, watu watakuwa wanakuambia yes nimekumbuka. Kuna jamaa wangu fulani nipo naye sehemu ambayo nafanya kazi. Nipo naye. Kwa mimi wananijua ni mtu wa crypto ofisini kwetu. Yule jamaa yeye mtu wa Forex. Ameanza mwaka juzi hivi nilivyorudi, maana sasa hizi nipo nje kikazi. Kwa hiyo nilivyorudi ofisini nilimkuta mwezi wa 3, nilivyorudi ofisini nilimkuta. Ndo ameanza. Maana alianza toka mwaka jana kujifunza kusoma mambo ya demo account nini. Mimi namwambia kila siku you gonna get wrecked. Kila siku namwambia 100% you gonna get wrecked. Nitafanya risk management nini? Naambia hamna. It doesn't matter utafanya risk management kivipi, you're gonna get wrecked. Njoo kwenye crypto. Kuna watu wanajifanya futures. Doggy style. Kuna masela fulani wale hivyo nini. Doggy style doji style, so not doggy style. Style will liquidated. Mara ngapi tumeona watu wamekuwa get liquidated. Guys, naomba mnisamehe nikiwa naongea haya maneno. Sometimes naona wengine ni wageni kwa wanashindwa kuelewa, lakini ninachoongea ni kwamba kwenye crypto inaitwa liquidation. Yaani kwamba huku mara nyingi watu hawachomi account kama kwenye Forex. Yaani hela yako haipotei. Hela yako huwa inapungua thamani, lakini watu wanaocheza future wanaita leverages. Huwa wana get liquidated. Yaani liquidation maana yake ile hela ambayo uliiweka, ulitrade ina mezwa yote. Yaani kwamba trading imeenda against na wewe. Watu wengi wana get liquidated. Yaani tena kuna kipindi, yaani I don't know what to say. Haya makampuni ambayo mnayoona haya Binance, FTX, KuCoin yana matangazo yanawahimiza watu wa trade future, trade nini, kwa sababu future ukiweka 5%, yaani kama wewe una dola 100 mfano, ukiweka 5% pale maana yake ukipiga hiyo future unapiga dola 500. Naona ukiweka dola 20 maana yake kama una dola 100 ukipiga future moja ikikubali ni dola 2000 hiyo mzee. Kozi inakuletea tamaa ya kupiga. Sasa watu wengi ndio kwa hiyo ukipiga unapiga dola 2000 na ukipigwa unapigwa hadi yako yote ya mtaji inaisha. Watu wanakula za uso kinoma. Zile tena ngoja kuna siku nitazitoa hizo nini kuonyesha liquidation ambayo huwa inapita kipindi market ikicrash kama hivi. Binance wanavokula hela nyingi. Unadhani kwa nini watu Binance yule CEO wa Binance amekuwa bilionea na anamkimbiza hadi Jack Ma? Kwa sababu hiyo watu wanapenda kufanya kugamble. Yaani hiyo ni gambling.
Kwa utakula za uso tu. Ukiona trade utakula. Yani you gonna get wrecked. Ukitrade forex you gonna get wrecked. Ukitrade crypto you gonna get wrecked. Usina, mbona mimi nimepata? Yes. Kwani hata kwenye kuna nini watu wanaocheza nani, wanaobeti hawapati. Sikuna baadhi wanapata, lakini 90% sio wanafeli. Ipo hivyo mzee. Crypto ni sehemu ya kufanya investment. This is an asset kama asset nyingine. Tunatafuta zile asset ambazo ni nzuri, ambazo ni bora, tunazifanyia investment. Wewe ukiingia na tamaa zako za kunini, hiyo itakula kwako mzee. Yani hiyo itakula kwako. Ndio maana mimi nafundisha kufanya investment. I don't teach trading. Na discourage, don't do that. Kama wewe unapenda kutrade, that's okay. Kama ushai kutrade forex na nini, angalia ile ulioingiza na uliopoteza ipi. Kwa sababu watu wa forex wengi wanakuwa wakali kweli. Ni kama watu wa bitcoin hivi. Watu wa bitcoin tunakuja kujifunza mambo. Wakali kweli. Kwamba ukweli wana mind kweli. Lakini ukweli ndio huo. Kwa sababu nakaa nao nawaambia, wewe toka ulivyoanza umeingiza kiasi gani? Mpaka sasa hizi unamtaji kiasi gani? Njoo kwenye crypto. Watu walifanya investment mzee. Bwana wewe uliwekeza investment kiasi gani? Bwana mimi niliweka. Leo una kiasi gani? It's crazy. Okay guys, have a nice day. Lakini nilikuwa naonya tu kwa wale wote ambao wanaenda mtaenda huko, mtaingia kwenye hayo madarasa, utakufundisheni. Utaget wrecked. Ipo hivyo, utatengeneza hela yoyote. Utavitengeneza hivyo vile vya mwanzoni for the long run utakula za uso. Ukienda kucheza forex, utajua tu mafundamentals sio nini. Utakula za uso. You're gonna get wrecked. Ipo hivyo. Tena hili nilikuwa nimesahau. Kuna wale watu ambao wanafundisha hizo. Utakuta mtu ana website yake anatoa zile nini? Anakuambia bwana trade zangu za siku ni hizi hapa. Hapo anaonyesha kwa mfano 10, anakuta kuna 8 pale zime nini. Kwanza niwaambieni, wale wanao trade vile mitaji inakuwa sio yao, inakuwa ya watu. Kingine, hawezi kutoa trade ambazo yeye anakula za uso. Anakuwa na zaidi ya trade 20 pale, anakuwa nazo nyingi. Kwa anaangalia zile ambazo zimewini ndo anaziweka. Zile ambazo zimeluzi hawezi kuziweka. Kama mimi mongo, wote wengine msha trade mnajua iko kitu. Wengine ambao mja trade ndio kaangalia.